Wapendwa watazamaji, naitwa Padre Fabian Ngereja, padre wa Jimbo Kuu la Mwanza, mlezi wa hija Jimbo Kuu la Mwanza. Eneo hili nilipo ni eneo la Kawekamo, Mwanza. Itupo katika hija ya kitaifa na ya kijimbo ama na ya kimataifa kabisa hapa Kawekamo, Mwanza. Hija yetu imeanza tangu tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ilifunguliwa na Mwasha Baba Askofu Mkuu kwa adhimisho la misa takatifu, na hija yetu hii itadumu mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Hija yetu hapa Kawekamo inafanyika kwa heshima ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na mama yetu Bikira Maria. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alifika na kanya katika eneo hili la Kawekamo. Naomba niongelee kati ya hizo siku 9 za uwepo wetu katika hija. Ninataka niongelee walau siku ya Alhamisi, matukio muhimu tutakayofanya, ili nawe ambaye uko mbali basi upate nafasi ya kufika na kushuhudia makuu ya Mwenyezi Mungu katika vilima hivi vya Kawekamo. Siku ya Alhamisi tumepanga ratiba pamoja na mambo mengine. Utakuwepo mkesha kabisa kwa ajili ya tukio hili, lakini asubuhi kuanzia saa 2 tutaonyesha masalia ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyekanyaga katika ardhi na maeneo haya ya Kawekamo. Baadhi ya vitu ambavyo utaviona kabisa ambavyo vimekwisha andaliwa ni hivi vifuatavyo. Tutaona kitanda ambacho amekilalia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili eneo hili la Kawekamo. Tutaenda kuona hata kichumba ambacho Baba Mtakatifu alilala ile tarehe 4 na tarehe 3 na tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 1990 alipofika hapa. Tutaweza kuona vyombo ambavyo alivitumia, na baadhi ni hivi hapa, mpenzi mtazamaji wangu. Hiki ni chombo ambacho alikitumia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na hapa ndipo kulikuwa kumewekwa mikate. Tunavyo vyombo vingine aliweza kuvitumia kama hivi, mtazamaji wangu. Hiki ni chombo ambacho alikuwa amewekewa supu, na hili ni vyombo asilia kabisa, vimedumu sasa miaka 35. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo utaviona kwa kweli hivi ni vyombo ambavyo alivitumia wakati anapokula chakula. Mpendwa mtazamaji wetu, tutakuonyesha pia gari ambalo alilitumia kwa siku hizo mbili, tarehe 3 na tarehe 4. Utaona kiti ambacho alikikalia wakati wa adhimisho la misa takatifu, na kiti alichokitumia wakati akiwa na mazungumzo nje ya adhimisho la misa takatifu. Tutaweza kuona pia baadhi ya nguo ambazo alizivaa. Hizi ni nguo ambazo tumezipata kutoka nchini kwake Poland, na ziko hapa kwetu hapa Kawekamo, kama vile mitra utaiona, kuna aruba na chingulum ambazo zilitolewa huko kwake kabisa. Ni nguo ambazo ni za uhalisia kabisa ambazo alikuwa akizivaa wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Eneo hili lilikuwa jukwaa, na hii ndio altari ambapo adhimisho la misa takatifu ilitolewa juu ya altari hii na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo hili lote lilikuwa jukwaa la tukio hilo la ujio wake, na hapa ndipo ile adhimisho la misa takatifu. Tunapata upekee wa kuona masalia ya watakatifu wawili mashuhuri sana. Mtakatifu Antonio wa Padua, tunayo masalia yake katika kilima hiki cha Kawekamo, eneo hili la hija. Tunayo masalia ya Mtakatifu Andrea Basete yako hapa, na nyewe tutaweza kuyaona. Basi karibu ushiriki nasi na pamoja tujipatia utakatifu, tukiwaiga watakatifu ambao wamefika hapa, hasa Yohane Paulo wa Pili na wale Antonio wa Padua na Andrea Basete ambao tutaona pia masalia yao. Alhamisi naweka msisitizo kwa sababu ya upekee ambao utafanyika, kwamba tutaanza saa 2 kamili, ambapo tutaruhusu sasa watu tuanze kuona masalia hayo ya daraja la 3, lakini pia masalia daraja la 1 tutayaona usiku wake tukielekea katika mkesha. Kumbuka siku hiyo ni saa 2 mpaka asubuhi, saa 2 asubuhi mpaka kesho asubuhi ni mkesha wa kutafuta utakatifu. Kwa hiyo ni muda ambao kila mmoja wetu anaweza kupata fursa ya kuyashiriki haya matakatifu. Kawekamo
kuna utakatifu. Ni Padre Fabian Ngereja na kualika kwa moyo wa shukrani na furaha kabisa. Karibu tushiriki nasi pamoja nasi katika hija hii ya kitaifa, ya kijimbo na kimataifa. Mpaka sasa tunao mahujaji wametoka sehemu mbalimbali. Tunao mahujaji waliotoka nchi ya Kongo takriban 140 hivi na mapadri 5. Tunao pia mahujaji wametoka nchi zingine pamoja na majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Njoo nawe ungane nasi tuendelee kufurahia. Hakika ni mwaka wa jubilei, sisi ni mahujaji katika matumaini.